Kikweli hakuna star duniani kwa sasa ambaye anatengeneza vichwa vya habari zaidi ya Kanye West. Unafahamu kilichotokea, makampuni mbalimbali yamekatisha mahusiano naye, Adidas, Balenciaga, Gap pamoja na makampuni mengi sana kutokana na kauli yake ambayo inadaiwa kwamba ni ya chuki dhidi ya Wayahudi. Lakini kabla sijakueleza kuhusiana na story hii, nikukumbushe kwamba kama we ni mpenzi wa movie, basi suluhisho lako limefika. Tena movie za Kiswahili unaweza kutazama nyingi kweli kweli kupitia application ya Platinum Media. Pakua app hii kwenye Google Play Store pamoja na App Store uweze kutazama filamu mbalimbali kwa shilingi 1000 kwa siku, 5000 kwa wiki moja na 12000 kwa mwezi. Chaguo lako wewe kwa muda gani unaweza kufanya hivyo. Fanya hivi sasa kutazama filamu mbalimbali kwemo hii hapa itwayo Surprise. So jana Kanye akawa ameweka hii hapa post katika Instagram. Alikuwa amezuiliwa Instagram lakini kuanzia jana akarudishwa, kwa hiyo ana uwezo wa kuposti chochote. Akaandika Ari Emmanuel, I lost $2 billion in one day. So Ari Emmanuel ni mfanyabiashara, kampuni yake inaitwa Endeavor ambayo ndio inamiliki UFC. Kwa hiyo anamwambia kwamba amepoteza dola bilioni 2 ndani ya siku moja. And I'm still alive, bado niko hai. This is love speech. I still love you. God still loves you. The money is not who I am. The people is who I am. Kwa hiyo anasema anampenda bado na kwamba Mungu anampenda pia Emmanuel. Yeye sio mtu wa mambo ya pesa bali ni kuhusiana na watu. Alichokifanya Ari Emmanuel ni kwamba hivi karibuni aliyaambia makampuni kuacha kufanya kazi na Kanye kutokana na kauli yake hiyo ambayo ni ya chuki dhidi ya Wayahudi. Kwa hiyo akawa amewaomba Apple Music pamoja na Spotify na makampuni mengine kuacha kufanya kazi na Kanye kwa sababu ya kile ambacho amekifanya, chuki dhidi ya Wayahudi. Kwa hiyo kwa hivyo anaamini kwamba ushauri wa Ari Emmanuel ndio umeyafanya makampuni mengi yaache kufanya kazi na Kanye, na ndio maana anasema amepoteza dola bilioni 2 ndani ya siku moja. Sasa miongoni mwa watu ambao wamecomment hapa ni mastaa wengi sana. Hii ni post ambayo imepata replies nyingi sana kutoka kwa mastaa mbalimbali. Kama ambavyo unaona hapa, Steph London anasema talk big bumbo clock truth. Tunaenda chini huku, nataka tutazame hizi za mastaa wa Tanzania ambao wameungana naye Kanye West katika sala lake. Ya kwanza ni ya Hamisa Mobetto huyu hapa ambaye amemwambia you will be fine. Utakuwa sawa na kuweka emoji ya mkono 5 au sio, kwamba endelea kuwa na amani, utakuwa sawa. Twende chini zaidi tena tuone ni star gani mwingine wa Tanzania ambaye amecomment. Diamond Platinum huyu hapa ambaye ameweka crown akisema kwamba ni king period, kwa maana kwamba anamkubali kwa muda wote ule, bado ataendelea kuwa king. Twende chini zaidi huku tuone ni nani mwingine ambaye amecomment hapa. Ni Barnaba Classic ambaye ameandika Yeezy always on top. Kwa hiyo yeye vile vile hapa ameungana na Diamond pamoja na Hamisa Mobetto kusema kwamba kwa yoyote aliyotokea, wewe bado ni mfalme, utakuwa sawa, na kwamba Yeezy itaendelea kuwa on top. Niambie wewe, una msimamo ule ule kwamba Kanye atatusua katika issue hii hapa? Niambie katika sehemu ya comment.